Karibu sana kwa mara nyingine tena, mimi ni Leonard Minja na kuleteaga video za teknolojia. Usiache kusubscribe hapo chini, maana video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Tunaanza na vitu vidogo kabisa kuelekea vitu vikubwa. Leo nitakuelekeza jinsi ya kufuta message ambayo umekosea kuituma kwa bahati mbaya WhatsApp, na utaweza kuifuta kwako na kwa mtu uliyemtumia. Moja kwa moja unaingia hapa kwenye chat. Mfano, ulituma message imeandikwa boss lakini ukakosea ukaandika board. Baada hapo unabonyeza neno send. Sasa kama unataka uidelete na kule ftike, utaligusa hili neno hapa bila kuachia. Baada hapo utabonyeza neno delete. Lakini baada ya neno delete, usidelete tu delete for me, hapo itafuta kwako peke yako. Sasa una delete for everyone. Kubonyeza delete, basi itajifuta kwako pamoja na kwa yule mtu uliyemtumia. Hivyo ndio jinsi ya kufuta message kwako na kwa mtu uliyomtumia message yako. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Mimi ni Leonard Minja. Video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja. Karibu sana.